Mimi mwenyewe niko na mswada bungeni. Niko na petition ya kuangalia ni jinsi gani tuko na mbuga za wanyama zitafaidi wananchi. Minerals zitafaidi wananchi. Maji matamu zaidi yanatoka Taita Taveta. Lakini yanachukuliwa, yanapelekwa Nairobi Mombasa na kwa bottle tunauziwa tena. Kwa hivyo lazima tuangalie vile rasilimali zetu zitatufaidi kama wananchi wa Taita Taveta. Najua wako na majibu yote. Tunangojea CS zile regulations za operationalize mining act. Kwa mfano hakuna royalty levy fund account haijafunguliwa bado. Kwa hivyo wale ambao wanafanya mining, pesa inaenda Nairobi lakini hairudi kwa mwananchi. Na tunauliza hiyo fund account itafunguliwa lini? Swali la pili, kisha funguliwa zile pesa zote tutazipata, will it act in retrospect ama itabidi ianze kufanya kazi sasa? So ushasili wa condemn kuhakikisha kwamba wenye mahali tunachimbwa mawe they benefit maximum from the gemstone. Ya, iwe ni mafuta kama Turkana, iwe ni mawe kama hapa, iwe ni mawe ya nini, what do they mine in Kitui? Is it coal? Iwe ni coal kule Kitui, hawa watu wa benefit.